My name is Wavu. Matakatifu yanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Zaha, unahakika mwanamke aliye mbele yako ndio uliyemchagua? Kama ni kweli, hebu tuonyeshe. Nazibarikisha hizi pete kwa damu nyeusi. Dubadiba, dubadiba, dubadiba. Dubadida, dubadida. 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 Dubadida, dubadida, dubadida. Kuniambia hii hoteli haina wageni hata mmoja. Alafu pia kule reception sikuwa na mtu. Ndio wasiwasi bana. Kwani uniamini? Mimi nimekodisha hii hoteli yote hii kwa ajili yako. Hii ni surprise kwako. Kwa hivyo wacha wasiwasi. Trust me, to enjoy. Sawa? Thank you.
Seriously. Hii hoteli nimekodisha kwa ajili yako. Kwa hivyo hii hoteli nzima niko mimi na wewe peke yetu. Hakuna mtu yoyote hapa ndani. Sawa. Kuna mtu pale nimemuona. Hakuna mtu, trust me. Na hiyo tabia kwanza sema juu nimeona mtu pale, nimeona mtu kule, nimeona mtu kule. Sasa utaanza kuona vitu. Kuna mtu. Maybe ni uchovu tu please. Please, don't spoil our mood. Please. Trust me. Sawa, najua umechoka sana. Sana. Nenda tukapumzike basi. Sawa. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida. Pongezi kwa kumleta mgeni mwingine. Sasa, lazima umlete ili tumsajili. Tunakupa lisali moja. Uwe umemleta kafarani. Lisali moja. Uwe umemleta kafarani. Lisali moja. Uwe umemleta kafarani. Mlete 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 kafarani.
amka basi. Be, tena. Kisho su. I have a surprise for you. Surprise? Yeah. Be, akini nimechoka. And I'm so sleepy. Najua umechoka. Tukaone. Alafu ukirudi nitaku massage. Na massage. Yeah. Kweli? Yes. I don't trust you. Full package to Kirundi. Come on. Okay, sir. Wakey, wakey. Wakey, wakey, sleepyhead. Alright. Araka. Sawa, Arakisha must be around. Kwa mzito mwe. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida. Dubadida, dubadida, dubadida. Kunywa damu. Kunywa damu tuwe pamoja. Wa kusajiliwa tena. Amevunja miko yetu. Huyu ni wa kutolewa kafara. Unaona vile amemwaga damu? Ni lazima yake pia imwagwe. Nimekupa muda mfupi sana umlete kafarani. La sivyo, mtakufa wote. Favor. Favor. Fungua mlango basi. Favor. Samani sana mke wangu.
Najua nimekukosea, nimekudhulumu, lakini tafadhali nakuomba unisamehe. Please, I'm begging you. Fungua mlango basi tuongee maneno. Wewe ni nani? Na wale kina nani? Na mlikuwa mtakunifanyia nini? Ni wale watu mimi siwajui ni mfanya kuona leo. Please. Mimi mwenyewe kuna siku walinishika wakanimezesha dawa ndio maana nimekuwa affected kichwa changu. Please. Tafadhali nakuomba fungua mlango tuongee maneno favor. Please. Mke wangu. Favor. Okay, fine. Najua huniamini. Sawa? Fanya hivi. Pigia mchungaji simu wa pastor aje atuombee. Afunje kila kitu changu aje atuombee sote wawili. Tafadhali. Pigia mchungaji aje. Please mke wangu. Nakuomba. Mimi pia nahitaji usaidizi, nahitaji msaada mke wangu. Pigia pastor simu aje nisaidie. Please. Pigia mchungaji simu aje nisaidie, nahitaji msaada wako. Tafadhali njoo tuongee. Zaha yuko wapi? Zaha nimemtuma lakini yuaje. Siogope.
mbona niko peke yangu? Ah.
Vipi hapa? Imebidi ni kutres kwa simu. Rangu kanyambia tuwe nitakupata hapa. Ma, pia wewe kuna hiyo pete? Ma, ina maana pia ni mmoja wao. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Pete umetoa pesa. Kuna mambo mengi sana hujayajua tangu kuwa mtoto. Ooh, yeah.
That was my story. Do you really want to know how I survived? Well, that's a story for another day.